Mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba Moses Kuria ameweza kukamatwa. Karibu, hii ni TLD Media Kenya, kituo nambari moja ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Na tafadhali subscribe usipitwe na habari ya sua wakati huu wa uchaguzi, hapo kesho tutakuwa na kuja kupa taarifa sekunde baada ya sekunde. Mtazamaji, kuna video fulani nimefanya hapo dakika imepita nikikuonyesha kwamba DCI wameweza kumsama na Moses Kuria kutokana na matamshi ama maandishi ambayo alikuwa amepost kwenye mitandao ya kijamii ambao amehisi kwamba ni uchochezi ya design fulani vile, na ikamtakia aweze kujisalimisha kwa idara ya polisi ama kituo cha polisi popote ama idara ya DCI iliyo karibu naye. Na taarifa za hivi punde ni kwamba ameweza kukamatwa, na kitakachofuatia hapa TLD tunaendelea kukufahamisha zaidi na kukufahamu kwamba yote yanakuja chini ya masaa 11 kuelekea uchaguzi mkuu hapo kesho. Hii ni TLD Media, jina langu wananiita Macho Tajiri wa habari, and of course nakupa update baada ya update. Iki kinakuja tu baada ya Moses Kuria kuweza kufanya kampeni fulani ambayo inasema alinda kura kuweza kuzuru baadhi ya maeneo katika mlima Kenya siku ya leo. Ndo story mzima ambayo ina trend zaidi. Tafadhali subscribe kwenye TNG, habari zinafuatia.